Na bajeti yetu imeweza kuangazia maneno mengi, imeweza kuguza maisha ya mwananchi ule wa mashindani, na nafikiri tukipitisha itaweza kufaidisha wananchi wa Kakamega kwa jumla. Kwa hivyo hii ni one of the process. Tushamaliza kuongea na wananchi, wametoa maoni yao. Yale ambayo tulikuwa hatujaweka ndani tutaingiza ndani, ili wakati ikienda kwa bunge iwe imejumuisha maoni yote ya wananchi.